jina langu ni Dida Fayo, Regional Director wa NRT East Region ambaye ni Isiolo and Marsabit Counties. Tuko na conservancies 16 ndani ya membership ya hizi ya NRT membership 16 conservancies. Siku ya leo ni siku ya kufana sana na ya furaha sana kwetu kwa sababu tumeanzisha na tumefanya the inaugural meeting ya the first ever youth caucus katika hizi conservancies zetu. Ya tumeleta pamoja vijana zaidi ya 80 hapa siku ya leo, ambayo ni 5 from every conservancy, na ukifanya 16 wanakuwa 80. Na pia tumeongeza pia wale tunaita urban youth wakuwe represented, kwa sababu tunataka pia sauti ya vijana hata wale ambao ni wa mitaani waweze kuwa represented katika hiyo initiative. So the core objective is ni kwa sababu ya mahali dunia iko na pia population dynamics, utakuta kwamba 80% ya idadi ya watu wote katika taifa la Kenya ni vijana, 80%. Na katika ASAL counties ambazo zinawakilisha 88%, 88%, tumeonelea kwamba sauti ya vijana katika uongozi, katika usimamizi ya rasilimali, katika mambo ya kufanya uamuzi na ile inaitwa resource sharing, ugavi wa rasilimali na kadhalika, ni sauti ambayo inapaswa kujitokeza. Na ya pili pia tumeonelea kwamba mambo ya amani, vijana mara nyingi hata wale you know morans, hadas wale wako kule mashinani wanatumika sana mara nyingi hata kwa mambo ya ukosefu wa usalama na vita baina ya jamii, wizi wa mifugo na kadhalika. So tumeonelea ni vizuri na ni it's very valuable kuwa engage wale vijana, kuwa involve kwa mambo ya amani na mambo kama hayo. Ya tatu pia ni mambo ya social media. Tumeona the power of social media, na tunaona pia mabadiliko mahali dunia inaelekea mambo ya digital literacy, mambo ya artificial intelligence. This is a new scope that the world is facing. So tunaonelea ni muhimu sana, apart from ile mambo ya conservation na kutunza mazingira na kadhalika, vijana wako powerful katika mambo ya influencing na you know kind of content creation na kadhalika, kuweza kuhakikisha kwamba hiyo ujumbe inaweza fika, what we call sensitization and awareness creation kupitia the social spaces. So hiyo pia ni jambo ambalo tumeonelea ni la muhimu. Na mambo pia ya umaskini, na vile ambavyo mnajua adui tatu kubwa ya kaskazini ya Kenya ni umaskini, ukosefu wa usalama, na ya tatu pia ni mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo haya yote yametujumlisha kuleta akili zetu pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanawakilishwa katika board of management za conservancies, wanaweza kuinuka, wanaweza kujionyesha, naweza kutambulisha sauti yao. Na ya mwisho kabisa ni nafasi ya vijana pia katika, kwa sababu hapo awali kabla ya youth caucus hii tulianzisha kitu inaitwa women caucus. Na women caucus agenda yake kubwa ilikuwa ni vipi tutahusisha sauti ya kina mama katika conservation, katika ugavi wa rasilimali na katika mambo ya mazingira. Sasa kuleta vijana tena ni inaambatana na ile inaitwa national gender policy, na pia kuhusika na what we call the gender equality and the social inclusion katika taifa la Kenya, mambo ya watu wenye ulemavu, you know, the PWDs and all these groups. So kuensure kwamba sauti zote za vijana, za kina mama, za wale walio na ulemavu, hawa wote wanaweza kuhusika kwa umoja na kwa kijumla katika hii initiative. Na tunafurahi kuona county government of Isiolo pia imewakilishwa hapa, na pia ofisi zote za taifa la Kenya pia ziko hapa, na tunashukuru sana. Na hii ni hatua ya kwanza. Baada ya hapo tutaweza kufanya mambo mawili. Moja ni kufanya kitu inaitwa capacity building. Hawa vijana watapitia modular trainings of what we call the LAMP trainings, ambayo ni leadership and management program trainings, kuweza kuwapatia mafundisho ya mambo ya entrepreneurship, financial literacy na uongozi na usimamizi wa rasilimali na uongozi wa jamii. So kutapitia 4 modules of trainings ambazo itachukua miezi kadhaa, na wakishahitimu kwa hiyo mafundisho, the next sasa baada ya hapo ni wao sasa wainuke wakuwe champions. Jukumu sasa inarudi upande wao wakuwe champions kwa mambo ya uhifadhi wa mazingira, na pia mambo ya amani na mambo ya maendeleo na uongozi wa jamii. So we are really proud of this. Itakuja kuleta impact kubwa katika jamii zetu, na inapea vijana nafasi hata si mambo na uhifadhi peke yake, pia hata uongozi wa jamii kwa ujumla. Tunaona we really encourage young leaders to come up hata katika mambo ya nafasi za hata siasa na zinginezo. Let young voices, young leaders, visionary young people wenye wako na maono na wako na nguvu, you know, na wako na motisha ya kuongoza jamii mahali panafaa. Kama shirika la NRT tuna, as a final remark to this, is NRT inajivunia sana kujiinvolve na vijana, kwa sababu tunaamini kwamba wao ndio sio viongozi wa kesho pekee, bali ni viongozi hata wa saa hii kuelekea mpaka kesho. And the vision that we want to deliver for the
the communities of Northern Kenya. Majina naitwa Stella Napanu. I'm the chairperson of the National Conservancies Youth Forum. Na katika ile youth forum tumeweza kuwa tukajua kuwa climate change is one of the challenges that we're facing as a nation or as a globe at the moment. So tukasema maneno ya climate change tukizungumzia tunaongelea pia maneno ya sustainability. Na tuwezi tukazungumzia maneno ya sustainability bila kuwajumlisha pia vijana. Tukasema kuwa vijana pia ni muhimu kuweza kujumlishwa katika hizi kazi zote za conservancies, kwa sababu unapata wakati mwingi kuwa kwa conservancy in the boards unapata ni wazee peke yao ndio wako, na kina mama unapata kuwa vijana wamekuwa haja kuwa represented kwa hizi boards. So tunajaribu kuwa kuhakikisha pia for ile consistency na continuity na pia sustainability hizi conservancies vijana pia waweze kujumlishwa. So Sadia Hassan Tache, mimi nimetoka Isiolo County, Garbatula Ward, Garbatula Conservancy. Siku ya leo niko na furaha sana kwa sababu thanks to NRT na all partners involved kwa mara ya kwanza kwa hii region yetu ya Eastern wamekuja na involvement ya youth ambayo inaitwa Youth Caucus. Ni kitu ambayo imetendeka mara ya kwanza na naona ni ya umuhimu sana kwa sababu jambo lolote yenye tunafanya kwa kaunti yetu ama kwa jamii yetu lazima ata youth wakuwe involved, ndo sauti yao na sauti ya wengine wanyonge isikike. Bernard Oloibon kutoka Oldenyiro. Mimi nimetoka na Napa Conservancy. I am a youth. Ndio nasema sasa, yani leo imekuwa mchango kubwa sana kama ni NRT wametuleta kama vijana kwa mara ya kwanza hapa. Kwa sababu wanataka kujumuisha vijana wote wajue venye ya kushikana pamoja na kufanya kazi pamoja katika conservancies, in different conservancies or different areas, so that tunaweza lete mbeleni ilikuwa wanakuja tu wanapatana nao wazee wa nyumbani na wakina mama, wanakaa pamoja, wanatengeneza vitu yao huko, wanakuja wanapeleka wao kwa magari, hizo magari yao wanakuja kukula tu malansi hapo. Baadaye tunaona wanakuja tu, hakuna kitu tunapatiwa information. Saa hii ndio tumeona kuna mabadiliko kidogo, ingawa we are not still satisfied about it. Bado hatutosheka kwa sababu hatujui kama ni kitu itaendelea ama ni kitu kujuga kufungwa tu leo macho alafu kesho igwe kwingine. You know, we don't know whether they are doing wanafanya wao kwa kufanya sasa kuwa transparency ama wanakuja tu tufunga macho kidogo tuseme sasa NRT sasa amekubali mambo yetu ya vijana. Hii mafundisho, remember this is just ini mafundisho tu ya kuweza ku capacity build wao na wale vijana wako hapa, and just to give you an understanding of the targeting. Kila conservancy imetoa vijana watano, so kati ya hao vijana watano kama wawili ni you know they are ladies na watatu ni wanaume. Na pia tumeangalia pia wale vijana herders, wale wa kuchunga mifugo, na hapo pia tume consider nafasi ya vijana wale wako na interest na mambo ya digital literacy. So it's a ni balance ya vijana wenye wako na capacities tofauti. Na nikirudi kwa hiyo swali yako ni kwamba tunaangalia pia hizo modular trainings ziende kwa muda kama miezi 4 ama 5, because it's 4 modules inaitwa lump training modules ya mambo lump stand inasimamia leadership and management program trainings. So hiyo mafundisho haina objective nyingine, objective yake kubwa ni kuweza kusisimua uongozi na usimamizi ndani yao, is a leadership and mentorship training. So baada ya kupitia hiyo mentorship ya miezi 4 5, then wao wenyewe wanaweza kuwa TOTs pale kwa ground, kuweza kukua champions na kukua visionary leaders, hata si hii peke yake bali hata katika nafasi zingine zao za kimaisha na careers na mambo mengine. Na mwisho kuna jambo nilisahau, pole kwa hiyo. Tunajua kwamba one of the things that are very critical katika jamii sahihi ni jambo ambalo linaitwa matumizi ya mihadarati, drugs and substance abuse. Na tumeonelea vijana wakikuwa involved actively kwa miradi kama hii, unaweza na pia kuinvolve wao katika kitu inaitwa talent promotion, vipaji vyao vikiweza kuwa engaged na kujitokeza, itasaidia sana kuhakikisha kwamba akili zao hazikui dormant na hawatajiingiza kwa mambo ya peer pressure na kwa mambo ya mihadarati na mambo mengine. Kwa hivyo hii siku ya leo itakuwa na impact kubwa, kwa sababu the people who are here wataweza kupeleka hiyo sauti yao mashinani kule, na watakuwa wale wanaita TOTs, trainers of trainees, na you can imagine the ripple effect ikifika pale chini mashinani kusaidia sauti ya vijana ijitokeze, mambo ya sports, okay, mambo ya content creation, mambo ya
kudumisha amani, mambo ya entrepreneurship na financial literacy, mambo hayo yote yatakuwa naendelea namna hiyo, na sauti ya vijana katika jamii itakuja kuinuka. Asanteni sana.